Ngana na marika ni yagende te kwarika ni wayo chikwenekia wuna chikosori chechi county kwa kwarika na chire asemeyo wasasi skuru ya Ndul Boys nigo kwarika na mwenye kirugo buwe chikosori yejo Mr. Geoffrey Nyantika niga nyarika kwenye keribuna niga marika ni rionsi anyarire kope kuhusa nyarika wikirana ikaro chikosori chiri chonsi ya chikuchaka asi skuru yeyo ya Ndul Boys. Chakaba. Mbiamono sana sama lieta ngurugu Geoffrey Nyantika. Inchi omo tenaliweji sivoti ya se county yetu ya Kisi ati secondary chaito. Iga atole Ndul Boys ase micheso ya damtu. Ase tuguate soka yonkoyo, tuguate volleyball, tuguate netball, tuguate basketball, and then tuguate rugby and also rackets. Atole iga sama tukane, chakra lero, tariki 18. Mpaka ichuma, tariki 21. Tugwate chi sub-county 11. Chilo kompitiga. Niko wano tura kuligie timu ya kuenda kurepresent Kisi County as a Nyanza region, uchakati tariki kianda, Ligusi Stadium, Kisi School na Kadimopunga. Ntolino mwakongo mwakoyo ni ntogo tuwara regional na national. Uchakati kulezi ali Kisi School, Cardinal ni ya stadium. Tujenga stadium. Nega sana korosuko. Baidata nga wawe ready. Toyo tumie.